Leo tumeleza tarehe ya Umi Muminin Sayyidatuna Aisha Alhabibatu Bintu Alhabib Zawjatu Alhabib Asiddiqatu Bintu Siddiq radiyallahu anhum. Tukimweleza Sayyidatuna Aisha wa tumweleza kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mke ana hakika kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakika kubwa sana. Ni mtoto wa baba aliyokuwa kupendwa na Mtume sana. Hata Sayyidna Amr bin al-As alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabu nasi ilayka ya Rasulullah? Ni mtu gani unayempenda katika watu wote? Mtume ana masahaba wengi. Ilipofika Tabuk hawaandikiki katika diwani ya masahaba walivyokuwa wengi, au linda Mtume katika masahaba zako wampenda nani, au katika watu wote wampenda nani wewe zaidi? Mtume hakusita akasema Aisha. Katika watu wote Mtume ampenda Sayyidatuna Aisha. Fikiria mahaba Sayyidatuna Aisha kupendwa na Mtume kuliko watu wote. Ule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutarajia pengine aweza kuwa yeye katika wanaume kapenda vijana, katika wanaume nani mpenda zaidi? Mtume akamwambia Abuha, huyo baba yake Aisha ndio katika wanaume nampenda mie. Kwa sababu Aisha apendwa na Mtume na babake apendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba wengine wote. Hii ni katika bahati ya Sayyidna Aisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam fadlu Aisha ala sa'il nisa'i tafadhli tafadhli nabiyyi ala sa'il qa'a. Ubora wa Sayyidna Aisha kuliko wajeza mwingine ni kama fadhila ya mtatu katika thalithi. Thalithi ni mtatu wa ofa ya kutiwa huma na maziwa, kutiwa na askari, na zamani kulikuwa afya ya mtu wa amri wa ala kwa chakula kizuri na kitamu ni mtatu wa ofa na maziwa. Akamwambia basi fadhila ya Aisha juu ya kuwashinda watu wangu wengine ni kama mfano wa akili katika thalithi unaposhinda chakula zingine. Hii ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Sayyidatuna Aisha. Na hivi masahaba wa Mtume walizijua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam huwapenda sana Sayyidatuna Aisha, mpaka ilikuwa siku ya Mtume akiwa nyumbani kwa Sayyidatuna Aisha, basi zile kuchokocho zote na zile tunutunu zote masahaba uzimilika kwa Sayyidatuna Aisha. Kama tunapokuwa Mtume alikuwa na akili sana, lakini ilikuwa siku ya Mtume alikutana. Leo tukiulizana masahaba, leo Mtume atakuwa kwa nani? Leo Mtume atakuwa Sayyidatuna Aisha. Basi masahaba hujiandalia wenye tunu zao na zawadi zao kupeleka nyumbani kwa Sayyidatuna Aisha, ili Mtume atafurahia akisikia mtu fulani na fulani ameleta nyumbani kwangu ameleta kitu kwa Sayyidatuna Aisha. Mpaka wakaweza Mtume wakafanya ulivu, wakasema kwani sisi wakaweza Mtume? Kwani sisi tumahabu Muminini? Kwani sisi hatuna haki? Kwani Aisha na sisi tuna tofauti gani? Yeye ni wa Mtume na sisi ni wakaweza Mtume. Kwa nini hawa masahaba wafanya mambo kama haya? Si haki hivi? Wale wakaweza Mtume wakakaa kikao na Mtume kuona lile jambo la Mtume kupelekwa nyumbani kwa Sayyidna Aisha na manyumbani mwao, siku Mtume akiwa manyumbani mwao vile tunu hazipeleki kama zinavyopelekwa katika Mtume kwa Sayyidna Aisha, wakaona kwa akili za kike na wivu, kwa hili si haki. Hapa sahaba atakayowadhibu Mtume akiokokota upeleke maana si, lakini huuliza haswa watu wakajua Mtume leo kwa Aisha wakapeleka mtu wao. Akawa nani atamwambia Mtume ili Mtume awaambie masahaba wagawanye zile tunu na zile bakuli, zigawanye na sahani, zigawanye zile zingine zilizopokea huyu, zingine zilizopokea huyu. Nani atamwambia Mtume? Akasimama Sayyidna Zaid bin Jahsh. Sayyidna Zaid bin Jahsh ndio mwanachama mkubwa wa upande wa pili, sababu ndio mwanachama kwa pande za Aisha na Sayyidna Hasan wenzake, kwa Sayyidna Zaid bin Jahsh na Musalama na upande wao. Sayyidna Zaid bin Jahsh mashallah, mimi nakupa salamu mtumwa na wake zake
wanawake wenzangu, wake wenzangu, wapo wasikia ubaya na unabii kwa masahaba, wapeleke timu yao viongozi kwa Sayyidna Aisha, waambie wagawanye mwingine, wapeleke kwa Sayyidna Aisha sawa, lakini pia kwa hasa mbele akiwa mkubwa zaidi zaidi wapeleke, akiwa mwanamke ndio wapeleke, akiwa mama yenu ndio wapeleke, akiwa mzee ndio wapeleke. Hawa sahaba wapeleke bila nyumba wasitakwenda pamoja. Mtume hakuji mara kwanza mara pili, wakasema atakaye kumweza mtume na mtume wamsikiza hiyo mpenda kujijali sana kwa Fatma. Kwa mtume Fatma ndio huyu atakushereza, nikasema kujijali atakushereza. Basi mama atakushereza mtume sana kwa sana azungumzie na masahaba wagawanye zile tulu na Fatma na yeye akaraiwa akazungumza na mtume mama zangu kwa kini mambo yetu tulu peke yake wewe au wewe kwa tulu kwa Sayyidna Aisha peke yake yasiwe haya ile tulu endelea kwa kila mmoja mtume tumi mara kwanza kumjia mara pili mara tatu tulu kwa Sayyidna Fatima yeye wewe wapenda atakupenda nini ndio anapenda yeye wapenda unampenda nini ndio bwana kwa sababu mimi nampenda Aisha na wewe mpende tena wala sana kikuhiwa kwa Aisha msimuzi huku na Aisha Aisha sadote mambo ya mkuhiwa sana kisipia Aisha na Aisha sadote mtumi akakaribia nani binti yake kumtajia Sayyidna Aisha sana kwa ya tumi hapo mkuhi na sana wale ya mkuhiwa Sayyidna Aisha na kukuta Sayyidna Aisha kiasi gani huyu ni binti ya mtumi na ni masala ya tumu tu na mtumi amekamtaka mkuhiwa binti yake kisa msimuzini kwa Aisha na mpende na mpenda mimi tunafata sasa mimi mtoka ya leo na mimi na mpenda Aisha wala siku kubali tena kutumwa kwenye mwenolote kwa kwa mtumi hiyo sito na Aisha wakiza mtumi na kutumwa na mbada na mkosi leo mtumi ni mkali sana usinimishe tena kesi hili sitaki huyu mtumi na Aisha na mnana kukua kipendwa na mtumi Yesu ala basa alipokuwa kipendwa na mtumi Yesu ala basa walikuwa wakina sana alipokuwa kipendwa na mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakilala na mtume wakijifunika shuka moja. Alipokuwa kipendwa na mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakigawana mfupa moja na mtume. Kuna nyama ya kala mtume kama Aisha amekula wapi? Akala baada ya kutafuta Sayyidna Aisha. Walikuwa wakiwa na mtume glasi moja pale anapokuwa mtume Aisha huko na anapokuwa Sayyidna Aisha tumeulizwa mtoto wapi ya kala. Hili yote kita hili picha ya mahaba watu wanaopendana na mtume anaopenda. Wewe angalia wewe mtu mwingine kutoka ulipooa wake wako, kila mtu kufika shida lake. Si ajabu kwamba kila mtu anataka ndani kubwa zaidi. Kuingia chota kwa chombo kimoja, mikono ya kupisana katika ile kitu kile kimoja. Bosha ingia kwa chombo na kio. Unizikwe ni majiwako wengine hawa.
mpaka mkuu alikulia wivu, ndio kamsalaisha kwa mwana mkuu sana na mtumishi sana sana. Rebe kwa mpenda. Nasema simfanya wivu wote kwa mtu anaweza mkuu kama alivyofanya wivu sana na Hadija. Sababu ilikuwa mtumi namna gani kwa kutaja na Hadija. Sasa tena na ajabu Hadija huyu hakuolewa pamoja Hadija huyu sikumuona kama yeye mimi. Lakini ilikuwa ni ule wivu wa kike alikuwa nao. Haya ni katika mahaba ya mtume alikuwa anampenda Saidatina Aisha. Na kwa Saidatina Aisha kilifahili ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa mwanamke yeyote mwanamwali isipokuwa ni yeye. Mtume akibaki wote alioa wake wakuu, wake wakubwa shazaa, wengi wao wana watoto. Lakini mke aliolewa mdogo, mke aliolewa na mtume mwanamwali ni Saidatina Aisha peke yake. Basi Aisha alipokuja fumbo kutumia kumwambia, ikiwa wewe una ngamia wako au una mbuzi wako umepeleka malishani, utakwenda kitonde mtu uliolima au mtu usiolima utaacha ngamia wako. Sika umefahamu wewe una mbuzi wako ndio utakwenda kwenye yule mtu ambaye kwamba choa alishaliwa na anaenda kwa wengine na kupita nyumba au kapeleka kwa mtu fresh au kwa ujaliwa kwanza kuwalisha wewe na ngamia wako. Haujaliwa sasa kwa hiyo ili kuifahili kwa kuhajaolewa mwanamwali yote na mtume isipokuwa ni yeye Saidatina Aisha. Na inshallah tutaendelea kumweleza fadhila za Saidatina Aisha na utukufu wake na ukarimu wake aliokuwa nayo na elimu yake aliokuwa nayo namna gani na mambo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kiasi gani. Wassalamu alaykum.